Fredomondi anakufaje? Ati tuko na matanga ingine? Tuko na matanga mbili? Ya magistrate. Fredomondi? Ah, bwana. Fredomondi anakufaje? Kwa nini Fredomondi anakufa? Inside. The magistrate. Ruto, nataka utuambie kwa nini Fredomondi anakufa? Ruto! Utuambie ni nini inafanyika kwa inchi? Security kushinda wengine. Eric Omondi juzi alikuwa kwa nini? Kwa Citizen. Akapatia na warning. Hii finance bill ikipitishwa, Ruto utaona. Alafu leo ndugu yake anakufa. Anakufia kagundo rodaje. Kwa nini Fredomondi anakufa, Ruto nakuuliza? Eric Omondi alipeleka sukuma za mama mboga huko parliament. Wakati alikuwa anaibisha aki campaign. Akakuaibisha. Alafu sahi ndugu yake anakufa. Anakufa aje? Ruto. Ruto nakuuliza, Ruto bali huko, najua au huko Kenya. Itabidi ufufue msando. Unashinda kwa ndege kama pilot. Na naogopa. Unashinda kwa ndege kama pilot. Baba wa Kenya. Fredomondi. Haiwezekani. Kenya. Ruto, mbona wajaluo wanakufa? Ogola. Kwa nini wajaluo wanakufa? Familia zetu wanakufa ndo tusiongee. Na uko kwa usukani. Mimi nyanya yangu juzi amekufa. Sasa tafuta pale pa kutembelea. Sisi. Alafu Nuru Okanga umemshika. Kijana wake yuko hospitali. Bibi yuko hospitali. Bibi yuko hospitali. Na ni mtetezi. Na ni mtetezi. Alafu Eric Omondi ni mtetezi. Utafufua msando. Utafufua msando. Kwa sababu kama uko na matanga. Kama utafufua msando. Sisi wote tuko na matanga. Mkono yake. Tunataka urudishe mkono ya msando. Tuko na matanga sisi wote. Unafikiri sisi wajenga? Watetezi wa Kenya wako na matanga. Sisi wote tuko na matanga, William Ruto. Tuna demand justice. Mkono ya msando. William Ruto utatufufua. Na utuonyeshe pali. Na kuambia, na kupatia woni ni William Ruto. Utatufufua na kuambia. Utaleta, utaenda Amerika. Ulete Pastor Benin. Utatufufua, I'm telling you my friend. Wakenya wakutaki. Tumechoka. Na yako huyo lawyer. Sisi wajaluo tumechoka. Pilot. Tumechoka kukufa ovyo ovyo. Kijana yako ni pilot. Eh? Mwingine ni lawyer. Mtapanga in future time mkuwe kuongozini. Ngoo, hamtapata. William Ruto. William Ruto, tusizoeane. Tusizoeane bana, sisi ni watetezi wa wananchi. Ule kijana yake. Eric Omondi mtetezi. Huyo kijana yake anaitwa kwa nani? Na tena nimeona judge. Judge amekufa. Judge alipigwa risasi. Nani kwa law hapo? Na polisi, na OCS. Kwa nini? Tuambiwe kwa nini? Nini nafanyika hii Kenya? Hizo ndio tabia zake zinaanza. Martha Koome. Martha Koome, lazima tuambie ni nini nafanyika judiciary. Kwa sababu huyo OCS na akili yake timamu angefanya kitu kama hiyo. Lazima kuna jambo. Lazima kuna jambo. We Martha Koome kwanza yu mengeza we. OCS. OCS ame mentor polisi wengi sana pale kwa station. OCS ame discipline. Anapiga mpaka watu. Polisi wengi. Alafu OCS akuja na bunduki kwa kotini. Na mtu anaapa ati anaapa ya kwa. Aanze kufyatua mpaka magistrate anapigwa marisasi. Inafaa hivyo. Magistrate amekufa. Inafaa hivyo sasa. Hapa hapa kwa ground ukikuja. Utachapua. Na Martha Koome uliponea wewe. Martha Koome uliponea. Ulituambia sisi ni kesi yetu ni otea. Na tulikusamea. Ndio kwa maana Martha Koome uliponea. Hata una matako. Koome. You are very lucky. Hata una maips. Utakujiwa. Wakuje. Hiyo kesi lazima kuna jambo. Huyo magistrate lazima alikula hongo. Maneno yako kubwa kubwa. Huyo magistrate lazima alikula hongo. Na baada ya kukula hongo hakushiba. Akataka hongo ingine.
ndiye akaendelea kufrustrate yule yule accused, yule mama accused na kwa mgonjwa. Mbona anafungia mama mwenye kuna cancer? Mama kwa kwa oxygen. Anaweka remand. Kwa nini anaweka remand? Ndio ikapatia bwana yake hasira. Kenya yetu. Kwa hivyo hatuna uhuru ya kutosha. Martha Koome nakupatia order. I am ordering you. Kuongea uhuru. I am ordering you Martha Koome. Na kwende huko na mende zake. I want you to constitute a three bench judge. A three judge bench. I'm ordering you Martha Koome to constitute a three judge bench. You are literally. Investigate your case. You are pathetic. Your case lazima ichunguzwe. Koome, you are pathetic. Tujue what are the merits and the demerits of that matter. Unatomboa kwa nani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huyo polisi alikasirika? Akaamua kufyatua magistrate marisasi. Sasa magistrate amekufa. Very bad. Mi hata nikilala kando ya matako. Very bad. Siwezi hata simamisha mboro. Alafu pia leo nataka kuongelesha wa Kikuyu. Amedhulumu wa Kenya. Sasa wewe. Wewe Martha Koome. Utajua ujui hata una hips. Nataka kuongelesha wa Kikuyu. Wa Kikuyu, kwa nini mnapiga kura vibaya? Na waliambiwa. Kila wakati mnapiga kura vibaya. Waliambiwa. Mnaenda kwa ballot box. Mnatoboa macho ya Raila. Mnatoboa macho ya Raila kwa ballot box. Mna behave kama watoto wa nursery. Hapana bwana, wa Kikuyu bwana sio watoto wa nursery bwana. Mnaandika madhogodhanio kwa ballot box. Walisema tunapatia viongozi wabaya. Ati baba hajatairishwa. Angalia wale viongozi ambao wanapitisha kwa finance bill. Wote ni wa Kikuyu. Sabina Chege ni Mkikuyu. Kimani Chungwa. Kimani Chungwa ni Mkikuyu. Dindi Nyoro Mkikuyu. Huyo MP wa Molo huyo. Oh! Huyo Mkonda na sijui pesa anapeleka wapi. MP wa Molo mari nimetoka. Mkikuyu. Wengine ni lulie na kibaba mbona amenyamaza. Sabina Chege ni Mkikuyu. Anataka baba aseme nini? Si wewe uende upige baba simu. Esta Basari si Mkikuyu. Nataka kuambia Kimani kule hivi wa Moro. Nani? Msisi kama wakazi wa Moro. Mahali mimi mwenyewe nimetoka. Mahali mimi nimelelewa. Mahali mimi nimezaliwa. Mahali mimi nimelelewa mamangu. Ya kwamba Moro hatuna makazi. Moro hatuna kitu ambacho tuliza kula. Lakini wewe Kimani kulia, unakuja hapa Nairobi kupandisha uchumi. Wacha nikuambie hivi. Wacha ile siku ulikuja mazishi kuwa mlevi, ukakosa kuona geto kapitia kwenye fence. Wacha nikuambie hizi kama vijana wa Moro. 2027. 2027. 2027. Atajua jui. Asante. Sawa. So, mume